sasa hapa tuongee kuhusu riba. Riba. Riba rahisi. Riba rahisi. Riba. Riba wa ni nini? Kwa Kiingereza utasikia wakiongea kuhusu simple interest. Haya, kitu cha kwanza ni kukumbuka kuna kanuni. Kanuni ya riba rahisi. Na kwa Kiingereza kuna vile ambavyo huwa inaandikwa. Na utapata walimu wengine watafunza na kanuni ya Kiingereza. Lakini wacha tuanze na kanuni ya Kiswahili. Riba, tazama hii ni riba, huwa inapatikana na pesa zidisha kiwango, zidisha muda. Kwa Kiingereza utaona kitu kina, au unazandika hivi. Hapa kuna alama ya kuzidisha kwa hizi zote. Tukiandika kwa Kiingereza itakuwa ni i. Hapa i inasimamia nini? Ni kwa Kiingereza ndaandika kwa Kiswahili na Kiingereza. Pesa principal. Kiasi au kiwango. Utasikia walimu wengine wakisema kiasi, walimu wengine watasema kiwango, rate. Jina rasmi ya rate ni kiwango. Na hapa muda, muda, time. Kwa hivyo kwa Kiingereza inakaa hivi. Ndiyo, lakini inamaanisha kitu kimoja. Riba inapatikana na pesa zidisha kiwango, zidisha muda. Wacha tufanye, tunaambiwa pata riba iliyopatikana. Nitasema kadiria kwa senti ya karibu. Ni kama kukadiria kwa mamia ya desimali. Hapa ya kwanza kuna shilingi 1,000. Hii ndio pesa. Hii ndio kiwango na miaka 3 ndio muda. Kwa hivyo tulisema riba ni i kiwango muda. Kwa hivyo utaandika i kiwango ni 4%. Ni 4%, sio 4. Na miaka ni miaka 3. Itakuwa ni i zidisha i zidisha i. Hapa ni imebaki nini? 12 zidisha 30. Itakuwa ni 360. Kwa hivyo riba itakuwa ni shilingi 360. Rahisi sana. Tuseme umepatiwa. Umepatiwa. Swali ya pili. Shilingi kiwango ni hii. Au kiasi miaka ni 2, 3, 4. Kitu cha kwanza, hakikisha umeeka kwa muundo ambayo ni rahisi kutumia. Kwa hivyo hii miaka ikiwa namba mchanganyiko uwezi itumia kwa kuzidisha. Kwa hivyo badilisha iwe decimali uandike hivi, au badilisha iwe namba sehemu isiyofaa. Hapa tazidisha hii na hii iwe 8, ongeza 3, 11 juu ya 4. Inaweza kuwa moja ya hizi mbili. Riba inapatikana na pesa zidisha kiwango zidisha muda. Pesa itakuwa ni kiwango. Itakuwa ni 2 gawa tuseme hii gawa 100, alafu hii ni nukta, tuongeza 0 na 0.1. Hata hii ningemalizana nayo mapema ili kwa 3.2 juu ya 100. Badilisha tena 32 juu ya 1,000. Zidisha ni moja. 11. 275. Nitatumia hii badala ya hii ingine. Lakini hii itakuwa ni ngumu. Itakuwa ngumu sana. Kwa hivyo ile kitu tunafanya ni nitaandika 11 juu ya 4.
Aya. Azifai kwa maswali sana sana wazifai kwa ngumu hivi. Aya. 11 juu ya 4. Kwa nini na kwa nini badala ya kuchagua hii nimechagua hii? Ni kwa sababu nimeona kuna nambari ambayo inaweza gawika na 4 hapa ambayo inaweza toa kwa njia rahisi kuliko kuzidisha na hii na kugawana. Mie itakuwa ngumu. Ah, gawana 4 1 gawana 4 8. Ah. Sasa hapa itakuwa ni 0 zidisha 8 juu ya 1000 zidisha 11. Aya, hii itakuwa ni 88 zidisha 51. Hapa juu ili tupate riba. Itakuwa ni 88 0 4. Itakuwa ni 44. 44 88. Aya, itakuwa ni 44 88. Aya, kuna hizi 0 mara 2 siku zizidisha kiwa hapa alafu 1000 itakuwa ni shilingi 44 na senti 88. Hiyo ndio jibu. Aya, hapa kuna shilingi 1008 1800 950 kiwango ni hii au kiasi ni hii. Miaka ni miaka tatu nasema miaka tatu. Mara wengine utapata ikiwa ni imeandikwa miezi. Itakuwa tu kanuni ni moja. Riba ni hii zidisha kiwango au kiasi zidisha muda. Itakuwa ni hii 9 5 suri. Hii ilikuwa ni 7 1 juu ya 4. Kiandika vingine. Wacha ndaandike kiwe juu ya hii ni 7 2 5 juu ya 100. Itakuwa ni 7 2 5 juu ya 10,000. Aya, 10,000 itakuwa zidisha na 3. Hapa nimeandika miaka tatu. Hii zidisha na hii ingegawa itupatie nambari ambayo inaweza tusaidia. Acha ni jaribu kugawa ili niangalie. Itakuwa ni 2 2 8 8 1 5 3 1 2 30. Hii ni nambari mbaya pia. Tazidisha tu ikiwa hivyo. Hakuna shida. Itakuwa ni 8 9 5 zidisha 3 itakuwa ni 5 peleka 1 juu. 8 peleka 2 juu. Itakuwa ni 2 6. Aya, zidisha 7 2 5. Hii imekuwa refu. Itakuwa ni 5 peleka 2 juu. 2 peleka 4 juu. 4 peleka 3 juu. Ii 1 3. Ii 0 peleka 1 juu. Moja juu, hizi jishai 16. Ongeza moja 17. Peleka moja juu 3. Peleka moja juu 5. 7 zidishai 5. Peleka 3 juu 30 56. Tumeeka 3 hapa juu. 9 itakuwa ni 9. 59 peleka hii itakuwa ni 7 peleka 4 juu. Hii 18 itakuwa ni 2 7 2 5. 11 ongeza 5 6 peleka 1 juu. 6 peleka 1 juu. 4 peleka 1 juu. 9 1. Kwa hivyo itakuwa ni 1 9 4 6 6 2 5 juu ya 10,000. Aya, imekuwa ni kubwa. Ni swali ya mfano pekee. Sidhani kama wanaweza leta hata leta riba rahisi kika hivi. Aya, itakuwa ni nini? Itakuwa ni hapa. Kwa hivyo 1 9 4 6 6 2 5. Tumeambiwa weka kadiria. Sasa hapa ndo sasa ile kitu nilikuwa nataka itokee. Kadiria kwa senti ya karibu. Utafanya nini?
Senti ya karibu ni kama mamia ya decimali. Hizi ndo senti. Hizi zingine hazizi kwa senti. Senti ya karibu basi, hii imefikia tano. La, itakuwa ni shilingi 194 nukta na senti 66. Ndio itakuwa jibu. Na asanteni. Hivyo ndivyo riba rahisi upatikana.